أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وآله الأطهار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سادة العلماء، طلاب العلم، الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa fursa hii adhimu ya kukutana hapa mahala katika mnasaba adhimu wa kumkumbuka mjukuu wa mtume adhimu, na tukiwa na mada inayosema falsafa ya Ashura na mwamko wa Uislamu. Falsafa ya Ashura na mwamko wa Uislamu. Mada hii inaturejesha nyuma katika historia, katika mwaka wa 61 Hijiria, ambapo mjukuu wa bwana mtume al-Imamu al-Hussein alisimama kupambana na nguvu ambazo zilikuwa zimepania kuangamiza Uislamu katika misingi yake. Akasimama kutoa damu yake, damu yake na watoto wake na familia yake na masahaba wake, ili kuokoa Uislamu. Kwa hiyo tutafungua hadhara hii kwa kisomo cha Qur'ani kama kawaida, na tunamkaribisha al-ustadh Hassan Shah. Falyatafadhal mashkuran بعد الصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصالحين.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا وأولئك هم المهتدون صدق الله العلي العظيم الله عليه الصلاة والسلام.
Naam. Aliyekuwa anatusomea Qur'ani ni Ustadh Hassan Shah. Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie na ampe ilmu ya Qur'ani. Na mwisho kabisa katika hizi aya zilizosomwa Mwenyezi Mungu anatuambia ulaika humul muhtadun. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wameongoka sote. Sasa ni muda wa kumsikiliza mwenyeji wetu ambaye ni bwana Murtadha Saburi, ambaye yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha utamaduni hapa tulipo. Tunamkaribisha aje atupe hotuba yake ya makaribisho. Falyatafadhal mashkuran ba'da salati ala Muhammad wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. والصلاة والسلام على أفضل وأشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآل الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيد نساء العالمين. أما بعد، سمعت الشيخ الهادي موسى سالم شيخ كبير وعزيز بدار السلام وماناديا لوحدة المسلمين في دار السلام. سمعت الشيخ جلال مدير مدرسة الإمام صادق عليه السلام وشيخ صاحب عز والجلال في وعظ والخطابة وإرشاد الناس إلى سبيل الله. وسمعت الشيخ الكندشي شيخ العزيز المحترم ورئيس مجلس الشورى الأئمة سعادة الدكتور خطيب والذي خطيب الكلام وحريص على الدفاع عن كيان المسلمين. عفواً. وجميع الإخوة الأعزاء والضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد شرفتمونا بتلبية الدعوة المركز الثقافة الجمهورية الإسلامية الإيرانية واجتماعكم في هذه الندوة، أي ندوة دراسة فلسفة عاشوراء والصحوة الإسلامية التي انعقدت لدراسة منهج قيام الحسين بن علي عليه السلام والدروس التي ينتج من قيامه في هذا العصر والزمان والظروف التي يعيش المسلمين والمسلمون فيه حاليا. طبعا فإن الدروس العاشوراء متعددة وكثيرة، ولكن أمر هام جدا هو التنبه والدقة في دور وموقف الخواص في المجتمع، خاصة المجتمع الإسلامي، في هداية الناس الذين هم يتألفون قسم العوام. لو نظرتم أيها الأعزاء إلى المجتمع البشري للاحظتم أن الناس في كل مجتمع أو مدينة ينقسمون إلى فئتين: فئة تمثل الشريحة التي تتصرف بعد تفكير والفهم والإرادة فتعرف طريقها وتسير عليه سواء كانت صالحة أم لا، وهذه هي فئة الخواص. وأخرى تمثل الشريحة التي لا تتحرك لمعرفة الطريق التي ينبغي اتباعها، فلا ينطق أفرادها في أعمال من التفكير والتحليل والإدراك، ولكن حركتهم تكون بقى ما يجري على الساحة كيفما كان. وهؤلاء هم فئة العوام.
إذن فالمجتمع يتألف من فئتين خواص وعوام. الخواص كما قلت هم الذين يحددون مواقفهم والطريق الذي ينبغي أن يسلكوه قبل القيام بالفعل، وهم يختارون الطريق التي ينبغي أن يسير عليها عن تفكير وتحليل وعزم، ففي مقابلهم تماما يكون العوام. بالتالي ينقسم الخواص أيضا إلى قسمين، خواص جبهة الحق وخواص جبهة الباطل. عندما عدنا إلى تاريخ عاشوراء لوجدنا للخواص جبهة الباطل دور وموقف هام في مواجهة الحق وخلق فاجأة عاشوراء. هذا الخواص استطاعوا أن يرقب ويشجع العوام لقيام ضد الحق في حين هم زعموا أنهم مسلمون، وهم قتلوا ابن الرسول وفعلوا ما فعلوا ضد آل الرسول قربة إلى الله. وهذا هو معنى هذا الحديث الشريف، أن الناس على دين ملوكهم. وفي شأن الخواص جبهة الباطل الله عز وجل يقول: وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار، أي هذا الخواص والحكام يقود أنفسهم والعوام إلى النار. أردت بهذا المختصر أن أشير بهذه النقطة المهمة، أن هذا اليوم أيضا نحن مواجهة بهذا الخطر الكبير في المجتمع الإسلامي، حينما نرى أن في بعض الدول الإسلامية قد قاموا شعبهم لإقامة الحق وإقامة العدل والقسط وإزالة الباطل والحكام الجور، وفي بعضهم قد ناجح الشعب لإسقاط الحاكم الجور. ولكن هذا النجاح ما يكون النجاح الكامل، بل هو بداية النهضة الإسلامية. ففي هذه الظروف على الخواص أن يهتموا بإرشاد الناس إلى استمرار في طريقهم الحق قولا وفعلا، وبناء الحكومة الصالحة التي بها تقيم الحق والقسط والعدالة. وفي هذا الطريق يحتاجون الوعي المتساعد بالنسبة إلى المؤامرات والخدعة الاستكبار العالمي والمنافقون الذين يخادعون الله والذين آمنوا، وبالذات ما يخدعون إلا أنفسهم. وإن شاء الله في هذه الندوة العلماء العظام والضيوف الكرام قد يبينوا أكثر وأكثر هذه النقطة المهمة لنا ونستفيد من كلامهم. لا أزعجكم أكثر بهذا بكلامي، ونشكر منكم مرة أخرى لحضوركم ومشاركتكم في هذه الندوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنت سنة الشيخ مرتضى الصبوري، وهو مدير مدرسة المركز الثقافي. tunakushukuru sana kwa hotuba hii ya makaribisho. Na kwa mukhtasar tu, haraka haraka, alikuwa anatuambia kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya unwani ambayo iko hapa, falsafa ya Ashura na mwamko wa Uislamu. Na mafunzo ya Ashura ni mengi sana, na kawaida wanadamu katika kila jamii wanakuwa ni makundi mawili. Kuna kundi la wale ambao wanaojua sheria, wanaijua haki, na kuna wale wengi ambao wasiojua na ambao ndio wenye kufuata upepo ambapo unapovuma. Kwa hivyo utaangalia hili kundi la kwanza pia ni kundi ambalo lenye kuwa na uwezo wa kuweka mikakati na kupanga mambo yao na kupeleka kama wanavyotaka wao na kufikia malengo yao. Hili kundi pia linagawanyika katika makundi mawili, ambapo utakuta kuna wale wenye kuijua haki na kuitetea na wale ambao wao kwenye kutetea batil. Sasa hawa waliotetea batil ndio wale waliokusanya watu hawa awam na kwenda kumuua mjukuu bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali. Na hivi sasa tuna changamoto kubwa, ambapo Waislamu tunakabiliwa na hali kama hii, ambapo nchi za Kiislamu zinatawaliwa na ili kundi la watu ambao ni wenye kuitetea batil.
Kwa hivyo ni wajibu wa kila yule anayejua haki kusimama na kufikiria namna gani ya kuongoza watu. Tunakushukuru sana asantum jazilan inshallah. Sasa tunaendelea kuwakumbusha kwamba tuko hapa na tuna unwani ambayo ilikuwepo hapa ni falsafa ya Ashura na mwamko wa Uislamu. Lengo na madhumuni ni kuelewa kwa nini Ashura, kwa nini Imamu al-Hussein alisimama na kutoa muhanga. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo atakaozungumzwa hapa na maulama wetu ambao wamehudhuria hapa. Kwa hivyo wa kwanza ambaye tutakayemkaribisha hapa kuja kutuelezea katika swala hili yupo Sheikh Al-Hadi, kama mlivyoelezwa yeye ndiye mwenyekiti wa Dar es Salaam hapa Bakwata. Kwa hivyo tunamkaribisha, falyatafadhal mashkuran baada salat ala Muhammad wa ali Muhammad. Sheikh wa mkoa Dar es Salaam, karibu sana. Sala ala Muhammad wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا إلى التمسك بدين الإسلام وجعلنا مسلمين من بين الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نأماني تمويت محمد صلى الله عليه وسلم إليه نكم بكمبو يا مقتل إمامنا الحسين رضي الله عنه ورحمه الله. إمام حسين نبحر بانا كم زنغمزيا أمياج أثر كوبا كتك أمة وكي إسلام نكوا وكواك هكونا مذهبو. Maktal Imam al-Hussein la madhhaba la, kwamba kila mu'mini wa Kiislamu ana huzuni juu ya kifo cha Imam Hussein alayhi salatu wa salam. Na Muislamu yoyote ambaye asiye na huzuni ama halitamgusa swala la Maktal Hussein fa imanuhu naqis. محمد وآل محمد صلوات الله صل على محمد وآل محمد. إيمان yake ni dhahiri itakuwa na mapungufu kwa sababu kadhaa, ni jambo ambalo liko wazi. Lakini mimi leo katika unwani hii ya falsafa ya Ashura na mwamko wa Kiislamu, nimependa nizungumzie thalathatu anwaa min alwahda
والصحوة الإسلامية. يعني أين تاتو زو موجة نموامكو وكإسلام كما قرآني إنكيري على ثلاثة أنواع من الوحدة. قرآني إنكيري كنا أين تاتو زو موجة. هناك الوحدة البشرية والوحدة الأديان التوحيدية ووحدة الأمة الإسلامية. كما كنا أموجة وكبنا أدام نكنا أموجة ودين أمبازو زيني كمبكيشا من يزمه سبحانه وتعالى نكنا أموجة وأمة وكإسلام. وحدة البشرية ni kwamba Uislamu unakiri juu ya umoja wa kibinadamu ama udugu wa kibinadamu na unakiri haki za kibinadamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi binadamu ni wenye kutofautiana, tunatofautiana utaifa wetu, tunatofautiana kadhalika makabila yetu. Uislamu unakiri juu ya jambo hili kwamba wanadamu fahum shu'ubun wa qaba'il mukhtalifa, wako mataifa na makabila mbalimbali mbali. فنقول الشعب الإيراني مثلا والشعب التنزاني وهلوم مجرة كما الإسلام أنكر هذا كما هو نم تنزانيا هو نم إيراني مثلا هذا الشعب العربي نكذلك الإسلام أنكر جويا تفوته لكن لينغو حسن نيني الهدف وما هو الهدف lengo hasa la tofauti hii ni nini hasa. Tukiangalia Qur'an utakuta kwamba il hadaf huwa ta'aruf, lengo ni kujuana tu, hakuna lingine. Kwamba utofauti huu wa utaifa wetu makabila tulionayo, tofauti hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitambua, lengo lake ni ta'aruf, kama alivyosema ndani ya Qur'an, ya ayuha nnasu إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. كما لا فضل لأحد على أحد إلا بالتقوى. كويا الإسلام أنكر جويا الوحدة البشرية. كما كمسينج كوامبا سيسيوتي نواتو نوانادامو أمباو kimsingi zinazingatiwa haki za utu na ubinadamu wetu. Na ndio maana kuna makabila. Wal qabila dairatun asghar min ash-sha'bi. Kabila, kabila ni kundi dogo kuliko taifa. Kwa maana fash-sha'bu yashtamilu ala qaba'il mukhtalifa. Kwamba tunaposema taifa, taifa linakusanya makabila tofauti. Sasa huu ndio tunauita al-wahdatu al-bashariyya, umoja wa kibinadamu ambao tunao sisi kama wanadamu. An-nasu min jihati timthal ashbahun abuhum adam wal ummu hawa. Hadhihi al-abiyat min al-abiyat al-mansuba ila al-imam Ali radiyallahu anhu. Aina ya pili ya umoja, tutatazama swala hili kiufupi ufupi zaidi kutokana na wakati tulionao, ni wahdatu al-adyani tauhidia, umoja wa dini ambazo zenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allati tarji'u usuliha ila as-samaa wal wahyi. Yani umoja huu ni umoja wa dini ambazo misingi yake inarejea mbinguni na inarejea katika wahi ama ufunuo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di, kwamba sisi wewe Muhammad tunakufunulia wahi. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuh, kama tulivyomfunulia wahi Nuh alayhi salatu wasalam, wan nabiyina min ba'dihi, na mitume mingine baada yake Nuh alayhi salatu wasalam. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi wahdatul adyani at-tauhidiyya. Kama kimsingi, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-anbiya ikhwatun wa dinuhum wahid, kwamba mitume yote ni ndugu na dini yao ni moja. Hakuna mtume yote ambaye aliyekuja na ujumbe mwingine unaotofautiana na mtume juu ya misingi. Wanaweza kutofautiana baadhi ya mambo kwa kuzingatia wakati juu ya sheria, lakini katika misingi kila mtume aliyekuja aliwataka watu wake na kuwaambia, ani'budullah ma lakum min ilahin ghayru. Kila mtume alikuja na ujumbe wa namna hiyo, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna mola asiyekuwa yeye. Ani'budullah wajtanibu taghut, muabuduni Mwenyezi Mungu na jiepusheni na shaitani na kila lile ambalo linalokwenda kinyume na Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam, jiepusheni nalo. Kwa hiyo huu ni umoja wa dini zenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aina ya tatu ya umoja ni wahdatul il ummatul islamia, ni umoja wa umma wa Kiislamu. Umoja wa umma wa Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutangaza wazi ndani ya Qur'an, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, kwamba hakika umma wenu huu ni umma ulio mmoja, nami ndiye mola wenu, niabuduni. Ni tangazo la waziwazi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitoa, fa nahnu ummatul islami ummatan wahida li'annana muwahhidun na'budu Allaha wahidan wa nattabi'u rasulan wahidan wa minhajan wahidan wa shari'atan wahidatan. Kwamba sisi kama Waislamu ni umma ulio mmoja, tunafuata sheria moja, tunamfuata mtume mmoja, na tunafuata taratibu za aina moja. Umma huu ni umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliusisitiza juu ya sala zima la umoja, akasema wazi, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotukataza hapa sisi kama Waislamu ni farqa, kufarikiana Waislamu ni haramu mutlaqan, ni haramu. Tunaweza kukhtalifiana, ikhtilafu ni jaiz aqlan wa shar'an, tunaweza kukhtalifiana lakini kamwe hatuwezi kufarakana. A'da'ul Islam wangependa kuwaona Waislamu wanafarakana siku zote, na hili ndilo ambalo wanalolifanya katika dunia ya leo, hasa kuwagombanisha kati ya Shia na Sunni, kati ya Sunni na Shia, ili kupoteza nguvu zao na ili waweze kuendelea kuwadhulumu Waislamu, kuwanyanyasa Waislamu, kuwanyima haki zao Waislamu. Na jambo hili sisi kama Waislamu katika jambo lile la iswahwa al-islamia, katika mwamko wa Kiislamu ambao ni mpana sana, katika mwamko wa Kiislamu tunatakiwa tufike mahala kwamba tuamke kwamba a'da'ul Islam
ile bakora ambayo wanayoitumia kuwatenganisha kati ya Shia na Sunni na Sunni na Shia, ufike wakati kwamba tuielewe vyema na tuwaambie basi kwamba kiko kinachotuunganisha cha msingi, na kamwe hatutakubali kwamba hadha Shia wa hadha Sunni bainahuma ma baina samai wal ardh, kwamba ni watu ambao wakae mbali, wasikae pamoja, wasizungumze. Adau al-Islam wangependa watuone tunaishi katika sura kama hii. Ndugu Islam, katika Iswahatu al-Islamia tunashuhudilia hivi sasa yanayojiri katika ulimwengu wa kimataifa, ithawrat, mapinduzi, mabadiliko katika nchi za Kiarabu. Mambo haya ni lazima tuwe na mazingatio nayo, kwamba ni mambo ambayo hayaji tu, ni lazima yana sababu za msingi. Kwa nini vijana hao wanaingia mitaani kuwaondoa watawala wao waliozoeleka kwa miaka mingi? Le, kwa nini? Wamevutishwa bangi, wameleweshwa, au wanafanya yale wakiwa na akida salima, wakiatakidi ya kwamba wanachokifanya ni cha sawa sawa? Hili ni jambo la kuliangalia. Ukiangalia markazi zilzala kwa maana ya Tunis, ndipo harakati zilipoanzia pale za kumuondosha Zainul Abidin. Jambo hili likaendelea ila Masr, ila Libi, limeendelea na sasa liko Tunis, liko Syria, Yaman, limekwenda katika sura mliyoiona. Lakini cha kujiuliza kwamba hawa vijana hawa, maana wanayoyafanya haya ukiwaangalia ni kundi la vijana, eshabab, vijana. Kwa nini vijana? Wameona nini hawa vijana? Maana sisi kama vijana ambao nikiangalia hapa wengi wetu ni vijana, na ujana ni rasilimali, ujana ni neema. Thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, ujana ni neema, kwamba kila kijana ataulizwa aliutumiaje ujana wake. Ashabul Kahfi wale vijana saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja kwamba walikuwa ni vijana, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, walikuwa ni vijana majasiri walioonyesha msimamo wao mbele ya mfalme dhalim, wakasema wazi, rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata, innahum fitya, walikuwa ni vijana. Lakini ujana huu, hata katika wale sabaatun yudhilluhum Allahu yawma alqiyama fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, kuna shabun nasha'a fi ibadati rabbi, kijana aliyeishi katika kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume alimtaja kijana? Ujana ni rasilimali, ujana wakati wake ndio wakati wa kuutumia. Kwamba wewe katika jamii yako imefaidika vipi na ujana wako? Hata katika yale mambo matano ya kuyapatia faida, ightanim khamsan qabla khamsin, Mtume mmoja alisema shababak qabla haramik, ujana wako kabla ya ukongwe. Yani huu ujana ni kitu ambacho sisi tunataka sana tukitumie kwa faida ya watu wetu na faida ya dini yetu. Na ndio maana nikasema limadha shabab, kwa nini wanaongoza thaurati hizi wawe ni vijana? Kwa sababu ni wakati wao,
ni wakati unaowafaa na jamii inawataka wafaidike na wao. Maana leo tusibaki tu ikawa ni watu wa kuzungumzia historia za watu waliotangulia, kwamba Imamu Shafi alifanya hivi, Maliki alifanya hivi, Abu Hanifa alifanya hivi, au wanaharakati fulani walifanya hivi, kina Hasanul Banna na wengine mbalimbali, ikawa tunawataja kwa mazuri na kuwasifia na wengine waliotangulia. Mwenyezi Mungu anasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun, kwamba hao ni watu ambao wamekwisha pita, wao wanayo yao walioyafanya, walioyachuma. Wa lakum ma kasabtum, na nyinyi mnayo mnayoyachuma. Kwamba aya hii Mwenyezi Mungu anatutaka tufaye kwa wakati wetu, kwamba wakati wetu huu tumeutumiaje, Uislamu wetu tumeutumiaje, na hali ya kuwa ni vijana. Tusibaki tu kuzungumzia watu waliotangulia, tuzungumzie kwa maana ya kuchukua mazingatio toka kwao, lakini isibaki kuwa ni historia. Sisi tuliopo tunafaa vipi kwa watu wetu, tunafaa vipi kwa Uislamu wetu? Sasa leo katika mwamko huu ambao unaoendelea kwa vijana wa Kiislamu katika mataifa ambayo yanaitwa ni mataifa ya Kiislamu, mwamko huu ni mwamko wa kuzingatiwa sana, kwa mapinduzi haya. Mimi ninakumbuka nilivyokuwa kule Tehran katika ule mkutano wa Iswahwa al-Islamia, nilipokuwa chumbani katika hoteli ninaangalia taarifa ya habari, nikawasikia vijana wa Kimasri wanaendelea na maandamano yale, wanasema min huna ila Palestine. Huna fi Masri badana, kwamba hapa tulipo hapa tunakwenda ila Palestine, min huna ila Palestine, kwamba hapa wameanzia tu wanakwenda mpaka Palestine. Na wakawa na hoja kadhaa za kusema. Sasa thawrat, mapinduzi haya ambayo yanayoendelea, ni jambo jema, ni jambo jema ikiwa nia ni li'ala'i kalimatillah, kunyanyua neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka imamuna al-Khumaini rahimahullah alisema athawra ashal min hifdhi thawra, kwamba mapinduzi ni kitu rahisi kuliko kuhifadhi mapinduzi. Yani man wara hadhihi thawrat, nani ambaye aliye mbele ya mapinduzi haya? Al-Qur'anu wa sunna, ulamaa al-muslimin wa ammatihim, am al-Amerika wasuhayuni wa natu wa a'da'u al-Islam? Kwamba walio ili ndio jambo la kuzingatiwa, kwamba mapinduzi ni kitu rahisi, lakini hifdhi thawra, kwamba mnaweza mkafanya thawra kama hamkuwa makini, a'da'u al-Islam wakajipenyeza wakaingia ndani ya mapinduzi yale, na hatimaye mkakuta ndani ya imara, ndani ya utawala na uongozi wenu, umeingia vibaraka, wameingia wanafiq, wa dhararu almunafiqina ashaddu ala almuslimina min dharari alkufar, madhara ya wanafiki ni mabaya zaidi kuliko madhara ya makafiri. Ikiwa kafiri ameingia ndani ya daula alislamia, madhara yake ni makubwa kuliko hata kafiri atakuwa ndani mule.
Tasa mwamko huu wa Kiislamu ambao unaoendelea hivi sasa tunaushuhudia ni mpana kama nilivyosema, na mapinduzi haya kama tunavyoyashuhudia, lakini kubwa madha baada thawra, kwamba thawrati hizi tumezilinda kiasi gani, tumezihifadhi ya kwamba ziwe thawra ambazo zitakuwa zimeshikamana na kitabullah wa sunna wa ulama al-muslimin, am thawra ambazo ndani yake al-amrika wataingia al-shahayuni wa adau al-islam. Hili ndio jambo ambalo la kuzingatiwa. Kwa hiyo nimalizie kwa ufupi kabisa kuwakumbusha vijana kwamba wakati wetu ni huu. Walkufru millatun wahida, na siku zote ukafiri ni mila moja. Ukafiri siku zote ni mila moja, na kila mmoja aone ya kwamba kwa nafasi aliyo nayo anaitumiaje neema ya ujana, anatumiaje ujana wake li'ala'i kalimatillah. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, tulikuwa naye Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam hapa, Sheikh Al-Hadi, akichangia katika mada yetu hii ya Uislamu na falsafa ya Ashura na mwamko wa Uislamu. Kuna kauli ambayo sitoisahau, ametukumbusha, anasema asiyeguswa na maktal ya Imamu al-Hussein bila shaka imani yake ni naqis. Imamu al-Hussein ni mpana, itutoshe kauli ya bwana mtume anayosema Husainu minni wa ana min Hussein. Imamu al-Hussein ni yule ambaye alikuwa ni fotokopi ya bwana mtume sallallahu alayhi wa ali, yule ambaye alikuwa ni anamshabihi mtume khalqan wa khuluqan. Kwa hivyo bado tuna kiu ya kuelewa zaidi. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumkaribisha shekhe wetu Sheikh Kundecha, ambaye yeye ni amiri wa shura. Kwa hivyo falyatafadhal mashkuran ba'da as-salati ala Muhammad wa ali Muhammad. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لقبنا جل وعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. وعلى آله وصحبه اجمعين. وبعد، الإخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى لكم تكية رحمة متومة محمد صلى الله عليه وآله وسلم pamoja na masahaba zake. Nimuombe Mwenyezi Mungu apeleke rehema zake kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu, tukiwa katika siku adhimu tukizungumzia falsafa ya Ashura wa sahaha al-Islamia, falsafa ya siku ya Ashura na mwamko wa Kiislamu, maeneo haya nitayataja katika nukta tano zitakazoongozwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo katika sura ya 14 aya ya 5
ninakusudia sehemu ndogo katika aya hiyo. Na likubwa ninalo likusudia katika kuadhimisha siku kama ya leo, tunaitana katika kupeana taarifa zinazomhusu Imam Hussein. Kusudio lake sio kuwarudishia majonzi yaliyopita, wala si kuwafurahisha kwa ufundi wa kueleza, wala si kuonyesha nani hodari zaidi katika kutoa taarifa yake, lakini tuna wajibu wa kujikumbusha mambo muhimu, mambo ya msingi ambayo sisi leo tuna wajibu wa kuyafanyia kazi. Ndiyo maana ya kuichagua aya hii kuwa kiongozi, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika aya hii, walaqad arsalna Musa biayatina, na hakika tulimtuma Musa tukimwambatishia vielelezo vya kazi tuliyompa. Jukumu kubwa lilikuwa an akhriji qaumaka, kajitahidi watoe watu wako, minadhulumati ila nur, kutoka katika viza vya namna mbalimbali waelekeze katika nuru moja. Lakini wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyowapitikia katika maisha yao. Leo tunakutana katika Ashura, tunakumbushana masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyopita, yakiwataja viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wateule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliofanya mazito na makubwa ambayo leo yanatulazimisha kila wakati wa namna hii unapofika lazima tuitane na kukumshana. Inna fi dhalika, hakika katika hilo la kuitana na kukumbushana masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyopita, na kwa mfano wa siku ya leo, masiku yaliyopita katika maisha ya Imam Hussein, inna fi dhalika, katika hilo la ayat, zipo alama nyingi za kutosha, likulli sabar, kwa kile ambaye katika kukabiliana na majukumu yanayohusu Uislamu yanahitaji sana subira yake. Ashakur, katika kuelekea mambo kwa mujibu wa taratibu, anatazamiwa sana kuwa ni mwenye shukurani akitimiza taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna wajibu wa kujikumbusha siku za namna hii, na hasa tuna wajibu mkubwa wa kujikumbusha siku za maisha ya Imam Hussein. Na pengine haingetosha kujikumbusha kwa kujitengea muda mfupi ambao nilipofika hapa tu nimeanza kukumbana na ultimatum, una dakika 15 tu. Maisha ya Imam Hussein na falsafa ya maisha hayo huwezi kuyazungumza kwa dakika 15, kwa sababu tunahitaji kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu, jikumbusheni ayyamillah, masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyopita. Tulitaji muda wa kutosha kuliko huu kufanya kazi hiyo. Jambo la pili, katika kujikumbusha siku hizi, tunajikumbusha dhana ya ujasiri, dhana ya ushujaa aliyoonyesha Imam Hussein katika kukabiliana na dhulma. Hatuhitaji kama hadithi, kama Qur'ani inavyotuhadithia, laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab, hakika
katika simulizi zilizowekwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu, na katika matukio ya mfano wa Imamu Hussein, ibaratan liuli albab, yako mazingatio ya kutosha kwa watu wenye akili sawa sawa. Ma kana haditha yuftara, hatuzungumzi hadithi ya kubuni, wala hatuzungumzi taarifa za ushabiki, walakin tasdiq alladhi baina yadayhi, ni vielelezo ambavyo vipo katika maisha yetu ya kila siku. Ulimwengu wa kikafiri haujesha, ulimwengu wa kinafiki haujesha, ulimwengu wa kuzunguku haujesha, ulimwengu wa Waislamu kutumiwa kama Waislamu dhidi ya Uislamu haujesha. Laqad kana fi qasasihim ibratan, katika visa na matukio yao yapo mazingatio ya kutosha. Kwa hivyo tunakutana katika kuangalia dhana ya ujasiri, ni kwa kiasi gani Imam Hussein alipata ujasiri wa kusimama mbele ya mamlaka zilizokuwepo, akaonyesha ushujaa wa kudhihirisha haki pale isipotakiwa, na akawa tayari kutoa fidia ya maisha yake na familia yake. Nani kati yetu anaweza kufanya jambo la namna hiyo leo kwa ajili ya Uislamu kama ilivyokuwa? Lakini jambo lingine tunalojikumbusha ndani yake ni siku ya kuwa tayari kujitoa. Ni mangapi yanakwama kwa sababu waliopo kati yetu hawako tayari ama kutenga muda wao ama kujitolea fedha zao ama kujitolea nafsi zao kuisimamia haki ikasimama? Tukikaa siku kama ya leo, tuna wajibu wa kujikumbusha ni kwa namna gani Imam Hussein alisimama akatoa muda wake akatoa uhai wake katika kuhakikisha haki imesimama. Maana ya kukutana siku kama ya leo ni namna nzuri ya kutazama ni kwa kiwango gani tunakuwa tayari kujitolea na kujitoa kama mfano wa Imam Hussein kuhakikisha haki imesimama sawa sawa. Lakini jambo lingine tunalojikumbusha siku kama za leo tunapo tafsiri katika falsafa wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu. Musa aliambiwa Bani Israila wakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu kama ambavyo Qur'ani imehadithia, wa ithna jainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wakumbushe masiku ya namna hiyo. Mimi naitwa Musa kama alivyokuwa Musa, lakini sina nafasi ya kukwambieni ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa wakati huo, wakati watoto wenu wa kiume wakichinjwa. Lakini na nafasi ya kuhamisha mafuhumu haya kuja katika uwanja wetu wa leo. Tujikumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyopita chini ya Imamu Hussein, lakini yale yajiri wakati huo bado yanaendelea kutokea wakati huo. Nani anajifundisha kutoka darasa hilo? Hizi ni siku za kujikumbusha kwa kuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu miongoni mwa yaliyojiri kwa Imamu Hussein yaliwahusu waliokuwa na jina la Uislamu. Kama hukuwa na tahadhari leo katika anwani ya kila anayesema Muislamu, katika anwani ya kila anayesema mwanaharakati, katika anwani ya kila anayesema mpigania dini, kama hukuwa na tahadhari kupitia somo hili la kujikumbusha siku ya leo, inawezekana ukashindwa kufikia ufanisi unaotakiwa. Rejea maneno mafupi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikiya tafsiri katika maana ya tahadhari,
أحبب حبيبك هولا ما عسى أن يكون بغيضك يوما ما mpende unayempenda kiasi unachotaka kumpenda lakini weka nafasi asa ayakuna baghidha ka yawma ma inawezekana ikawa siku moja ni mtu akukudhi hii kauli hii inamhitaji mwenye akili timamu ikiwa ni lazima ampende mtu fulani lakini ana wajibu kuwa makini na tahadhari juu ya kupenda kwake na kinyume chake وَبَغِذْ بَغِذَكَ هَوْنَ مَا mchukie unaye mchukia kiasi unachofikiri unaweza kumchukia lakini acha nafasi asa ayakuna habibaka yawma ma inawezekana ukamuhitaji siku moja uwe na tahadhari ni funzo na darasa kubwa sana tunaweza kulipata kama tutaangalia kwa umakini na kwa undani maisha ya imamu Huseni katika anwani fupi tulioletewa hapa falsafa ya Ashura na muamko wa Uislamu unaamka kutoka wapi aya iliyotangulia ili itafsiriwe katika maana ya neno kwa neno lakini kwa kuwa huu ni msemo dasturi ya misemo yote duniani ukitafsiri misemo neno kwa neno inawezekana ukapoteza mwelekeo. Chukua mfano mdogo wa neno la Kiswahili, dawa ya moto ni moto. Ukitafsiri msemo huu neno kwa neno na ukachukua maana hiyo, inawezekana moto ukaanza hapa kupitia msemo huu ukafikiri ni vizuri ukawasha na mwingine ili kudhibiti uliotangulia. Katika kipindi kifupi tunaweza tukawa tumepoteza mwelekeo na hasara itakayopatikana ni vigumu kuikisia. Misemo huzingatiwa makusudio ya msemo. Alhamdulillah, aya hii ina zaidi ya umri wa miaka 1433. Lakini bado inaweza kufanya kazi leo nasi tukafaidika katika kutafsiri maisha ya Imam Hussein, nafasi yake alivyojitolea, nasi tunachukua kitu gani katika kutazama somo la darasa lake. Maneno ya Mwenyezi Mungu kama nilivyokusomeeni mwanzoni, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum biayamillah inna fi dhalika laayati لكل صبار شكور صدق الله العلي العظيم وبلغ الدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين tulikuwa naye ni Sheikh Ndecha Amiri wa Shura na akitupa maelezo kutoka katika aya hii na kitukumbusha kwamba bila shaka tuna wajibu wa kukumbuka siku hii ni katika ayami la ni katika masiku ya Mwenyezi Mungu lakini la msingi ni kupata faida na muamko kama inavyotakiwa. Naam. Kabla tujaendelea najua mna kiu ya kuelewa zaidi falsafa ya Ashura na muamko wa Kiislamu. Naomba kidogo tumkaribishe Sayyid Aidarus Mahdhar aje hapa kidogo atupe naona ni شعيري كوس إمام الحسين فليتفضل مشكورا بعد الصلاة على محمد وآل محمد صلى على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وجلال رحمن نا محمد امين نا اذان ذمهين ومچونغ نكوليا وجلال رحمن نا محمد امين na azanu dhumuhini wa machungu na kulia
siku hizi za shura twazitaja kila mara kwa kubwa mno hasara maadui walotia twakumbuka siku hini za vilio na huzuni ya kuwa wa Huseini mjukuu wa nabia wallahi tunakatika machozi ya miminika mitilizi inatoka kwa haya yalotokea kiswa checha tumiza na roho kutunguza hatuwezi kunyamaza Huseni kumlilia kiswa checha tumiza na roho kutunguza hatuwezi kunyamaza Huseni kumlilia nilie kilio gani nidhihirishe imani kwa kiongozi wa dini huyu alotulia mashia twakulilia umetuacha yatima ni wapi tutashikia Huseni umekimbia alomu wa imamu akamwaga yake damu hao ndio madhalimu tarehe inatuambia kiswa checha tumiza na roho kutunguza hatuwezi kunyamaza Huseni kumlilia Huseinul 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 Nul Husayn Husaynul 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 Husayn Husaynul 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 Jamia Husaynul Husaynul Ghareeb Al Ghareeb Al Husayn شهيدا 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 الحسين حسين الحسين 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 حسين حسين الغريب الغريب الحسين شهيدا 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 الحسين حسين حسين مجكو نبيا رسولي أمتوصيا خوشي كمانا نذوريا ناتنا كواتتيا حسين الحسين حسين الحسين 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 الحسين
Mashia, sisi Mashia twakulilia, wetu Husenu umetukimbia, Husenul الحسين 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 حسين الحسين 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 na kutukumbusha kwamba Imam al-Hussein kisa chake ni chenye kuhuzunisha na ni wajibu wa kila mumin kuwa na ile harara ndani ya nafsi yake na anapokumbuka Imam al-Hussein amlilie na alie. Sasa tunaendelea kama tulivyosema, bado tuna kiu. Sasa tunamkaribisha Sheikh Jalal na yeye atoe mchango wake hapa kwa muda huu mfupi uliobaki. Na kama tulivyosema na alivyoashiria hapa Sheikh Ndecha, kweli muda ni mfupi, kwa hivyo na yeye tunamwambia muda. Allahumma salli ala Muhammad. Faida ila wakati sana. 20 shaka. لا لا دكتور يقرا الدعاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد. أيها الأحبة سادة العلماء أحييكم بتحية الإسلام المباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذا الإنذار الذي قدمه سماحة الشيخ ملبى فلم يبقى أمامنا سوى أن نلتقط ببعض العبائر التي تشير إلى القضية. عنوان يا سيمينايتو هي يا كيكاوتشيتو هي تنايويزا تكايتشوكوا موجا كوا موجا كوني مانينو aliyoyazungumza Abu Abdullah al-Hussein wakati anawaaga watu wa Madina, akamuaga Abdullah ibn Umar, akamuaga Ummu Salama, na vile vile akamuaga Muhammad ibn al-Hanafiya. Na baada ya kumuaga akamuandikia wasia wake. Wasia ule aliyouandika Abu Abdullah al-Hussein kwa ndugu yake, alieleza ndani yake falsafa ya yeye kutoka kwenda Karbala, ma'ilmihi annahu sayuqtal wa sayastashhad fi tilka al-buk'ati al-mubarakah. Katika wasia ule alimwambia ndugu yake, inni lama akhruja ashran wala batiran wala mufsidan
ولا ظالما انما خرجت لطلب الاصلاح الاصلاح sikutoka mimi kwenda Karbala kwa sababu ya uharibifu kwa sababu ya kibri ya kwamba ninataka kujionyesha mimi ndio binti ya Fatima aliyebakia dunia nzima mimi ndio mtoto wa Fatima aliyebakia dunia nzima mimi ndio mtoto wa Ali aliyebakia dunia nzima bal binas alquran alkarim kwa nasi ya quran ndio mtoto wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliyebakia dunia nzima allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad lam akhruj ashran wala batiran wala mufsida sijatoka kwa ajili ya kujionyesha kwa ajili ya kibri wa inma kharajtu li talab alislah maneno mazito malengo yangu na falsafa yangu ya kutoka uridul islah nataka kutengeneza nataka kubadilisha nataka kuamsha watu dhamira zao zilizokufa nataka kuwahuisha watu ya uislamu urudi kama ulivyokuwa mwanzo ulivyokuwa alislamu Muhammadiyul Asil Husainiyul Baqa Nataka niurudishe Uislamu uko hai uko na harakati uko na changamoto kama vile ulivyokuwa wakati wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Sasa katika islah al-Imam al-Husain ukisoma harakati yake utapata kwamba islah yake kana yatakaffalu thalathata jawanib ilikuwa na janibu tatu aljanibu dhati waljanibu alaili waljanibu alijtimai haraka na islah ya Imam Hussein ilikuwa kwanza ni kubadilisha dhati ya mtu wewe mwenyewe kwanza kubadilika alafu ya pili kubadilisha familia alafu ya tatu kubadilisha jamii kwa ujumla ngazi tatu hizi ndio malengo ya imamu ya al-islah al-islahu dhati al-fardi al-islahu al-aili al-islahu al-ijtimai kutengeneza jamii katika al-islahu dhati ukiyapekua maneno ya Abu Abdullah al-Husain salawatullahi wa salamuhu alayhi اللهم صل على محمد وعلى محمد kwa kweli utayapata maneno yamejaa utayapata mazungumzo yake mengi yote yanaishiria mabadiliko yeye mwenyewe kwanza aliyokuwa nayo na hii ndugu zangu ndio siri ya kubadilisha siku zote unapotaka kubadilisha lazima kwanza wewe ubadilike lima taquluna ma la tafaluna unachokisema lazima ukitende al-Imam al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya kabla ya kuwalea watu waliokuja kumuondoa shaha kwenye madaraka kwanza alibakia katika madrasati al-Faydhiyya akailea nafsi yake na akawalea watu kwa hivyo kwanza al-islahu dhati Angalia maneno ya Abu Abdullah al-Husain. Wakati anakutana na bwana mmoja anaitwa Al-Hurr ibn Yazid al-Riyahi. Wakati alipotumwa ni Umar bin Saad amzuilie kufika katika maji, ni Ubaidillah bin Ziyad afwan. Katika maneno aliyomwambia Al-Hurr, alimwambia wewe utauawa. Uko unakokwenda utakufa. Lakini angalia maneno ya al-Imam al-Husain alimwambiaje? Alimwambia abil mauti tukhawifuni. Unanitisha kwa kifo? Kifo ni kitu cha kunitisha mimi. Wa hal ya'du bikum al-khutab an taqtuluni? Kila itakavyokuwa mimi mtaniua tu. Lakini ninakueleza maneno aliyoyasema mshairi mmoja
wakati anataka kwenda kumnusuru bwana mtume sallallahu alayhi wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Bwana huyu alisemaje? Alisema saamdi wama bil mauti arun ala al fata idh lamma nawa khayran wajahada muslima وواصى رجالا صالحين بنفسه وخالف مثبورا وفارق مجرما فإن عشت لم أندم وإن مت لم ألم أو لم ألم كفى بك ذلا أن تعيش وترغما لا إله إلا الله اللهم صل على محمد ومحمد أبو ذر الغفاري رحمه الله سكمو جانا وانبيا باذي يا مصحابة أتعرفون لماذا تخافون من الموت mnajua kwa nini mnaogopa kifo ni kwa sababu ya yale yaliyoko baada ya kufa aliyeilea nafsi yake vizuri ndiye anayeweza kutamka maneno haya mimi unitishe na kifo siwezi kutishika na kifo niko tayari kwenda kupambana maadamu nimenuia jihad Maadama nimenuia kubadilisha jamii niko tayari nende nikafe bali ni aibu mtu kuishi maisha ambayo unajijua ya kwamba ninamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hayo bado unaishi maisha hayo mifano iko mingi lakini al-islahu dhati ndio kitu cha kwanza alichoanza nacho Abu Abdullah al-Hussein alipotamka maneno ya kutisha akasemaje akasema hayhata minna dhilla ni marufuku mtu kama mimi Hussein ibn Ali kuwa dhalili kuonyesha udhalili al-insanu karim wa laqad karramna bani adam wewe una sharaf una izza uwezi kuwa dhalili kwa haraka haraka tunapokuja katika upande wa jamii anakwenda kumuaga Ummu Salama anamwambia ninatoka ninakwenda katika ardhi ya Karbala Ummu Salama anamwambia mwanangu babu yako mtume aliniambia kwamba utauawa katika ardhi ya Karbala usitoke usiende utakwenda kufa ala kulli hal baada ya kuvutana haya na hawa watoto nao angalia maneno mazito na ya kutisha kama unakwenda kufa katika ardhi ya Karbala hawa watoto nao wanakwenda kufanya nini akazungumza maneno ya falsafa ambayo watu hawakuyaelewa akamwambiaje akamwambia kama ni mimi ninakwenda kufa hawa sha Allahu an yarani qatila wa sha Allah an yarahunna sabaya la ilaha illa Allah Mungu amependa kuniona mimi katika ardhi ya Karbala uqatta'u hirban hirban irba Mungu amependa hivyo kuniona mimi katika ardhi ya Karbala ninakuwa katika land 3 days siku 3 jua linanipiga linampiga nani ibnu binti rasulillah la ilaha illa Allah thalathata ayyam niko pale Mungu hili amelipenda Na Mungu amependa aniyarahunna sabaya la ilaha illa Allah. Mungu amependa amuone Zainab binti Ali. Hivi unamjua binti Zainab binti Ali? Mwenyewe Ali anamwambia allama ghairu muallama. Ni allama Zainab. Allama ambaye mwalimu wake hajulikani ni nani. Mungu amependa amuone mwanamke huyu anafungwa nyororo kuanzia Iraq Karbala moja kwa moja mpaka mipakani mwa Lebanon na Syria moja kwa moja mpaka Damascus Mungu amependa Mungu amependa kumuona Sukaina anaathirika na kiu mbele za Abu Abdullah al-Hussein Sha Allahu an yarani qatila wa sha Allahu an yarahunna sabaya Mungu amependa kuona hivyo. Ndugu zangu, familia ambayo haikulelewa haiwezi kubeba majukumu mazito kama hayo. Islahi ya mwisho kwa kumalizia ni islaha ya jamii. Abu Abdullah al-Hussein anawahutubia maswahaba wake katika ardhi ya Karbala. Anawaambiaje? Anawaambia annasu abidu dunya.
والدين لعق على ألسنتهم فإذا محصوا في البلاء قل الديانون. اي والله watu ni watumwa wa dunia, watu wanaabudu mali, na dini ni kama vile kitu baada ya kula chakula kile unachokiramba. Laiquna ala alsinatihim, ndivyo dini. Kwa hivyo wanapopata matatizo kidogo tu tayari utawaona watu wenye dini wamekuwa wachache. Lakini ndugu zangu, pamoja na maneno hayo, waangalie ashabu Abi Abdullah al-Husain, waangalie akina Burair, waangalie wengi tu katika masahaba wa al-Imam al-Husain, akina Zuhair ibn al-Qayn na wengine, wanamwambia al-Imam al-Husain, wallah la nufarikuk walakin anfusuna lakal fida نقيق بنحورنا وجباهنا وأيدينا فإذا نحن قتلنا كنا وفينا وقضينا ما علينا. Maneno mazito yanatoka katika jamii ambayo ni abidu dunia. Lakini kwa nini walipatikana watu hawa thullatum minal mu'minin? Ni kwa sababu ya malezi. Al-islah. Wallah hatuwezi kukuacha. Nafsi zetu zitakuwa tayari kukulinda wewe. Tutakulinda kwa shingo zetu na kwa mikono yetu. Tukiuawa tutakuwa tumetekeleza. Ndugu zangu, leo sisi watu wa moja wa moja kwa kweli tunahitajia tuisome haraka ya al-Imam al-Husayn. Ikutoshe tu maneno mazuri ya al-Imam al-Khomeini. Shekhe wangu hapa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye ameitembelea Iran, ameiona vizuri. Yale yote aliyoyaona shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam pale Irani, Khomeini yule adhim anasemaje? Kullu ma indana min Ashura. Yote tuliyokuwa nayo hapa ni kwa sababu ya Ashura. Ndugu zangu, falsafa hii ya haraka ya Imam Khomeini ikifahamika vizuri, Watanzania mtajitambua, Watanzania mtaelewa haki zenu, mtakuwa na rai nzuri katika mchakato wa katiba. Ndugu zangu, sitosoma maneno ya wasomi watatu wanaoelezea falsafa ya al-Imam al-Khomeini na harakati. Bwana huyu Mahatma Gandhi aliyezaliwa mwaka 1869 na kufariki mwaka 1948, maneno mazito anaongea mtu huyu. Anasema, qara'atu kulla hayati al-Imam al-Husayn fatalakhasa li idha kana al-Hindi yuridu taqaddum wa taharrur yajibu an yattabi'a tariq al-Imam al-Husayn. Anasema Mahatma Gandhi kwamba mimi nimesoma maisha mazima ya Imam Husayn, nikagundua kwamba Muhindi akitaka aendelee na awe huru, awe na freedom, lazima afuate njia aliyoifuata al-Imam al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Sheikh Mulaba amesimamia kwenye shingo, lakini neno moja namalizia. Charles Dickens, bwana huyu amezaliwa mwaka 1812 na kufariki mwaka 1870, alikuwepo katika utawala wa mfalme Victoria. Anasemaje? Anasema, idha kana al-Husayn qatala li ajli ar-riyasa falimadha akhadha aulada. Kama kweli Hussein alipigana kwa ajili ya uongozi, kwa ajili ya aonekane, kwa nini alibeba watoto wake? Maneno ya mwisho ni Thomas Masaryk, bwana huyu aliyefariki mwaka 35, ni mwana falsafa na mwana harakati. Bwana huyu ni Mkristo. Anasemaje? Anasema, idha kunna nahnu nu'min wa naqulu bi anna Isa dhaha li ajlina wa ta'adhaba li ajlina wa ta'adha li ajlina fala yablughu thuluth ma'ana bihi al-Imam al-Husayn. Allahu akbar, salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ndugu zangu, harakati za kuibadilisha jamii, za kujibadilisha sisi wenyewe binafsi, ya kubadilisha familia zetu,
ya kuondoa ufisadi na matatizo yote yote yako katika haraka ya al-Imam al-Hussein. Asante. Maneno Mkristo yanasema kama sisi wa Kristo tunaitakidi ya kwamba Isa ameuawa kwa ajili yetu, ameteswa kwa ajili yetu, ameadhibiwa kwa ajili yetu, hajafikia theluthi ya alivyoteswa al-Imam al-Hussein. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, naam. Nafikiri tulikuwa na kiu sana. Nafikiri tumepata maji ya kunywa, alhamdulillah. Na kwa sababu muda hauturuhusu tena, ni wakati wa swala, na ikifika swala lazima tuitikie mwito wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunamkaribisha mlezi wetu na mwalimu wetu, shekhe wetu al-alama Dr. Al-Khatib aje tu atuhitimishie na atupe dua inshallah kubariki hafla hii. Falyatafadhal mashkuran ba'da salata ala Muhammad wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وتمام عدة المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الأوفياء المنتجبين أما بعد إرادة من يزمق البقاء أعوم بمن آدامه juu ya hii ardhi. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba biyadikal khair, malaika waliliona sifa moja ya mwanadamu na kumwambia Mwenyezi Mungu, huyu ambaye kwamba wewe wamtaka awe ni khalifa wako juu ya ardhi, wataka kumweka, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Na malaika ambao kwamba ni wale la yasuna Allah ma amarahum, wakambia wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mwenyezi Mungu subhanahu akawaonesha kwamba ana hikma kubwa ambayo kwamba hata wao malaika bado, inni a'lamu ma la ta'lamun. Ardhi na binadamu ambayo kwamba yeye inatakikana awe ni khalifa juu ya hii ardhi, tuko katika siraa, mapambano. Ni siraa, struggle, ni permanent struggle, la lutte permanente baina al-khairi wa shar, baina al-haqi wa al-batil, baina al-fasadi wa al-islah, na endelea. Na ndipo tukaona akaja Nuh, akatengeneza, kapambana. Akaja Ibrahim, akaja Musa, mpaka akaja mwenyewe bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad akatuambia wako na mujaddidin ambao kwamba wataendeleza kazi hii ya utengenezaji. Na Qur'an ikatuambia mapema, sababu Qur'an hii mapambano haya inaipa istilahi ya dafa, msukumo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard. Kwa hivyo alipokuweko Firaun ilikuwa lazima
aweko Musa, alipokuweko Nimrud ilikuwa lazima aweko Ibrahim, na alipokuweko si Firauni na Nimrud, Abu Jahli, Abu Sufiani, Abu Lahabi na ilikuwa lazima aweko Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na alipokuweko Yazid ilikuwa lazima Hussein aweko. Na ndipo Qur'ani ikatufahamisha, msijidanganye na zile gymnastic movements za ibada wala majengo ya ibada tu, iwapo hamutokuwa nayo hii mapambano, huu mwamko wa mapambano. Katika suratul Hajj Mwenyezi Mungu akasema, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dhahum bi ba'd lahuddima Hussein, wanakufa katika mawanja ya mapambano, tufanyeje? Ndipo Mwenyezi Mungu atupa bishara kubwa, akatuambia wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz, laqawiyyun aziz. Leo tunamuona mshindi si Amr ibn Saad, si Umar ibn Saad, si Shimr, si Ubaidillah ibn Ziyad, si Yazid, si mfano wao ni Hussein, na kila anayemfuata Hussein ndio wenye ushindi, na tutaendelea kushinda paka kwa Imam Khomeini na wengineo. Tunaambiwa na nshasimamiwa ni kwamba wakati umekwisha. Kitu muhimu, na sisi tuko katika wakati wa mwamko. Mwamko huu msiuone unapita basi. Kweli Amerika umemshutukiza, nchi za kimagharibi zimewashutukiza, hawakutarajia waone wakati fulani rais wa Tunis bin Ali ataanguka au Husni Mubarak ataanguka, ambao kwamba wao ndio waliowaweka. Hawakutarajia kuona hawa shabab wataileta haraka, ambao kwamba ndicho kipindi Marekani kama tunavyomuona na nchi za kimagharibi katika pwani yetu ya Afrika Mashariki, kuanzia Somalia, Aden na Somalia mpaka huku Tanzania, Amerika ameleta tishio hili la kwamba kuna pirates, yani wa Somali kutoka na vihori wakenda wakavamia mameli makubwa makubwa, meli ambazo kwamba zina ulinzi, zimepakia utajiri wa Kimarekani na nchi za kimagharibi, matani ya maelfu ya matani ya petroli, masilaha na wengineo. Ati kitoke kihori, wa Somali watatu wanne wakivamie, ikizidi wana Kalashnikov, waishike meli kama ile. Wanamdanganya nani? Wanamfanya nani mpumbavu Marekani? Isipokuwa ni nyinyi mambo kama haya mnayaandaa. Somalia walioibabaisha Marekani isitulie. Nchi ya Kiislamu ni ndugu zetu. Walipokuwa na mahakama wanashinda, wanaitawala Somalia, George Bush maluna kaingia kawapiga kwa ndege, kavunja vunja, akamwambia Ethiopia tia majeshi yako, na akasukumwa na kina Museveni na nani. Na leo twaona twatishiwa ati na shabab kwamba ni limekuwa ni tishio. Mwamdanganya nani? Twaelewa nyinyi Marekani mwataka kujenga poti kubwa, poti kubwa, tena finance inatoka Qatar na nchi za Khalij, K
Kenya, Lamu, mwataka kujenga poti kubwa. Kwa ni poti zilizoko Kenya na Tanzania hazitoshi, mpaka mulijenge poti kubwa. Ni lile mwalomfanyia Sudani, mukamnyanganya kusini petroli iliyoko Darfur na Kurdufan, mamsumbua Sudan, mamtilia fujo, hamtaki pipe zipitie Port Sudan, mataka zipitie Kenya, muzitawale nyinyi, muzifanye mnavyotaka. Lakini mwamko wa Kiislamu huko, Waislamu wa Afrika Mashariki, wananchi wa Afrika Mashariki hawana ugomvi na shababu wa Somalia wala na wa Somali. Ni ndugu zetu, ni Waislamu wenzetu. Ni maslahi ya Marekani, ni maslahi ya nchi za kimagharibi kuleta huu mchafuko, hili fujo, Somalia istulie, na hivyo ndivyo itakavyokuwa Libya, na hivyo mwisho wake wataka kuzifanya na hizi vile vile zistulie nchi hizi. Twalitishiwa Kenya na mashifta. Shifta tukaambiwa ni wa Somali. Tukitanabahi ardhi za Waislamu, Lamu district zote zimechukuliwa na wasiokuwa wenyewe. Hoyo Msomali hana hata shubiri moja wala mita moja ya ardhi. Na leo wanataka vile vile kututoa. Amkeni Waislamu, mwamko wa Kiislamu ni dharura. Tuamke. Na inshallah Mwenyezi Mungu atupe dhamira ya kuamka, akli iloamka, haraka ya mamko. Tupambane na hawa maadui ambao kwamba hawatutaki sisi Waislamu tutulie, na hawatutaki ila tuwe chini ya utawala wao, ya unyanyasaji wao. Tutajikomboa, tutasogelea mbele, tutakuwa wema, tutazikomboa ardhi zetu, tutajitawala wenyewe, tutajiendeleza wenyewe. Ya Rabbi, mlete Hussein na walete Ansar al-Hussein, saa zote tuzione panga zao zinamkata Yazid, zinamkata Omar ibn Saad, Ubaidillah. Wenak ya Mukhtar al-Thaqafi, inuka. Wewe Suleiman bin Surad al-Khuzai, inuka. Huu ndio wakati tuwahitajia, mutoke. Na kama nyie, na kama nyie, na kama nyie, insha Allah, wala yansuranna Allahu man yansuru. Insha Allah tutafaulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Santum jazakumullahu khair.